USA, USA, USB, like a charger type C. Character, we may develop it back. ADHD, Ngania, Airbnb. MC, still FA, USA, USB, like a charger type C. Character, we may develop it back. ADHD, Ngania, Airbnb. Screen yangu bado ni JVC. Old school blood, me wanna KBC. Kitu ambaya si wa siski. Watu wa CBC uneza Twitter Gen Z. Same thing she still never change. Bado MVP tukimalizanga game. Sioni haya zetu zikikana shi. Mindo VIP kwa show zote mna attend.